Ndugu walimu, karibu tena katika hii channel ya Mwalimu na Mifumo. Leo hii nitaonesha namna gani unaweza ukaficha baadhi ya mafaili yako kwenye kompyuta yasionekane. Najua ni asilimia kubwa ya watumiaji wa kompyuta huwa hawapendi sana kompyuta zao kuwazimwa, kwa sababu mle kuna secret issue, kuna mafaili ambayo hapendi wengine waone. Let's say kuna movie ambazo hupendi wengine wazione. Sasa unafanyeje wakati kuna mtu ukisearch tu vinakuja? Sasa leo nitaonesha namna gani tunaweza tukaficha hivyo vitu. Ukimpa mtu kompyuta yako basi inakuwa safe kwamba kuna mafaili hawezi yaona. Lakini unoti kitu ukipata hii elimu basi ujue utakuwa umeipata wewe. Maana kuna muda uwezi mdanganya yule ambaye pia hii elimu anayo. Kwa sababu akija kuona ile file atagundua kwamba huyu ameficha vitu na anaweza akakuhoji nipe password ya ile file. Kwa ukipata hii elimu ikusaidie wewe. Kama na mwingine nayo basi ujue ukificha anaweza akakufosisha kwamba fungua hapa nione, fungua hapa nione. Kwa hiyo twende pamoja mwanzo mpaka mwisho, usiskip sehemu. Kwa sababu kuna mtu unavyo skip sehemu utakuta unapata maswali unakuja kuniuliza wakati ungeangalia video hadi mwisho ungepata solution ya hicho kitu ambacho unakiuliza. Cha kwanza, kama ndio mara ya kwanza unaiona hii video kwenye hii channel, basi subscribe hapo chini. Channel yetu inaitwa Mwalimu na Mifumo, ili usipitwe na video nyingine ambazo zitauploadiwa kwenye hii channel. Pia unaweza ukashare kwa wengine pia waweze kuona vitu vizuri ambavyo wanaweza wakajifunza. Kwa moja utafanya installation ya hii app, kwa maana kama hii app hauna basi unaweza wasiliana na mimi moja kwa moja, na baada ya mawasiliano unaweza nikakutumia moja kwa moja link. Nikisha kutumia link basi hiyo link unaweza ukafanya installation mwenyewe au ukanipigia simu moja kwa moja ukanieleza kwamba nataka hii app, nitakutumia kama kawaida. Kwa awali ya yote namba zangu ninazotumia ni hizo unazoziona hapa, kuna 0753538043, alafu na nyingine ni 0622388166. Karibu sana tuweze kuongozana pamoja. Awali yoyote hii app inahitaji installation. Sasa utaipata wapi? Cha kwanza jina lake inaitwa Wise Folder Hider. Wise Folder Hider. Hii unaweza ukaisearch moja kwa moja online. Kwa kama utaipata, nimeshasema hapo unaweza nitafuta kupitia hizo namba moja kwa moja, ni text WhatsApp na nitakujibu. Baada ya hapo mimi tayari file ninalo hapa. Kwa hiyo nitakachofanya ni kufanya installation tu. File yenyewe ni hili hapo unaloliona hapa. Kwa ni tayari nimesha download, naenda kufanya installation. Kwa hapa naenda kufanya tu installation. File tayari ninalo ile hapa, nitafungua hili folder ndani. Nikishafungua setup yangu ipo hapa. Kwa hiyo nitailanisha hii setup installation kwenye computer. Kama hapa imeshamaliza, nitaweka finish. Nikisha finish hapa basi huwa inafunguka moja kwa moja. Hapa ikinipeleka mtandaoni hapa, naweza cancel kwamba sitaki iende mtandaoni, nita cancel. Ila app yenyewe itafunguka moja kwa moja na yenyewe. Hii ndio app yenyewe itafunguka. Na ikishafunguka kwa mara ya kwanza, kama ndio unaanza kuitumia hapa, itahitaji utengeneze password yako. Kwa hiyo hapo utaweka password yoyote ile ambayo wewe utakuwa unaingilia. Kwa na mimi hapa naweka password yangu hapa ninayotumiaga. Na confirm, kisha nabonyeza okay. Nikishabonyeza okay, basi app yenyewe ikifunguka itakuwa na muonekano huu hapa ambao unauona hapa. Itakuwa na muonekano huu. Kwa hii app sasa inafanyaje kazi hapa? Kuna vitu viwili. Cha kwanza unaweza uka hide file. Sasa tofautishe kati ya file pamoja na folder. Kwa unaweza hide file kama file. Mfano kuna document umeiandika. Ile document unaweza ukaihide kama ilivyo. Au unaweza hide folder. Maana yake kuna document nimeitengeneza, natengenezea folder yenyewe naitupia ndani. Kwa kuna hizo style. Let's say hapa nitatolea mfano, nataka ni hide file mojawapo, maana yake nitaingia hapa kwenye folder. Then nikibonyeza hii folder hapa itanipeleka kwamba ni folder gani nataka nilihide.
naweza nikabonyeza kwenye mafaili yangu yapo kwa ndani kwenye my file hapa, ndani kuna mafaili mengi. Baada ya hapo naweza nika hide hizi video za timetable au usajili. Let's say usajili Vanessa, sitaki mtu mwingine akichukua kompyuta aone. Nita click usajili wote folder. Kama nataka ni categorize nita hide huko. Sasa ili file lote nataka ni hide na bonyeza OK. Nikibonyeza OK tayari file litaingia huko kwenye app. Nikishaingia huko naweza nika close. Nita close kawaida. Sasa nikishafunga kawaida, nikisema niingie tena kwenye my computer hapa, then nikiingia kwenye hii kompyuta yangu hapa, nikitaka niingie sasa kwenye lile file la usajili, it means sitaweza liona kwa sababu nimelihide. Sitaliona kwa sababu nimehide. Sasa hapa ngoja tuingie tuone kwenye system database hapa. Then my document, ngoja tuende taratibu hapa. Nataka tuone ile file la usajili, je, litaonekana? Sasa naingia hapa kwenye diski zangu zile. Sasa lile file lipo kwenye this my file hapa. Hapa ndipo palikuwa pana lile file la usajili ile lilikuwepo hapa. Ukiangalia hapa lile file halipo. Umeona hapa ile file hamna. Kama halipo maana yake limebe hidden. Let's say tuangalie tena hapa, mfano ni hide ili file imeandikwa matokeo Vanessa hili. Natoka hapa nafungua app yangu hii. Nikifungua hii app itafunguka. Ikishafunguka hapa huwa inataka niweke password. Sasa hapa nitaweka password yangu ile ambayo nilitengeneza muda ule, then nabonyeza na login. Nikisha login hapa itafunguka hapa. Sasa hapa itaambatana ile file niliyokuwa nimelihide, naongeza lingine lile la matokeo na hide tena hapa, ambalo hili lipo wapi? Lipo kwenye my file. Afu hili matokeo Julai na lenyewe hide lote zima. Itakuwepo hivyo. Baada hapo naweza nika cancel hapa. Sasa niingie tena huku nione, je, litaonekana? Naona tunaingia hapa kwenye my file hapa. Je, file la matokeo lipo au halipo? Ukiangalia hapa halipo. Kwa tayari limeshafichama na lenyewe, kwa mtu hata akifanyaje hawezi liona. Kwa maana ili niingie, kumbe nitaingia hapa. Nikishaingia hapa nabonyeza yes. Naweka password yangu. Maana yake bila password mtu hawezi kaendelea hapa. Bila kuweka password hawezi kaendelea. Nikiingia hapa basi nakuta mafaili yangu haya hapa, naweza nikaingia kwenye usajili hapa. Nikiingia hapa basi nitaona mafaili yangu ya usajili hapo hapo. Kwa maana naweza nikaendelea na taarifa zangu then nita close. Sasa kulirudisha kwamba nimehide, je, nisifiche nafanyeje? Unabonyeza mshale hiki hapa chini, baada ya unabonyeza hii unhide. Itarudi kule. Na kinafunguka ila litarudi kule, maana sasa hizo ukiingia kule utakuta lipo linaonekana. Kwa hivyo hapa naweza na hili nikabonyeza hapa nika unhide. Na lenyewe kule sasa itaonekana. Sasa kitu kingine hapa, let's say naweza nika hide folder lingine. Let's say mfano size na cancel hapa. Nikiingia kwenye folder langu kuna mafaili yangu huku, kuna faili moja hivi ambalo nimeweka application nyingi sana. Sasa sitaki watu wazione hizi hapa. Kuna setup hapa, all setup zipo hapa. Sasa hizi setup sitaki watu wazione. Sasa nafanyeje? Na hide ili file lote lisionekane hili. Kwa maana nitakachokifanya, nataka ni hide ili file la setup lisionekane. Kwa hiyo nafanyeje? Naingia kwenye hii app tena. Nikishaingia na bonyeza yes. Nikishabonyeza yes, itakuja hapa, naingia kule ndani, naweka password yangu hapo, na click na login, afu naingia kwenye hide folder ili ni file langu
nataka ni hide ili file langu la setup mbalimbali sitaki watu wakiingia walione. Sasa lipo sehemu gani? Hili lipo kwenye lipo huku kwenye system database. Nikiingia hapa ili imeandikwa setup all, nalibonyeza ili lote nalihide. Kwa nikihide hapa nikiclose, nikiingia tena hapa niseme eti nataka nilione hilo file, automatic halitaonekana kule. Sasa nimeingia sasa hivi hapa. Nimeingia kwenye ile file. Sasa ile file lipo kwenye this PC. Alafu kwenye this PC lipo huku system database. Hapa alikuwa limeonekana all setup here. Hapa inabidi setup zote liwepo. Sasa ukiangalia hapa halipo. Hata nikisema sasa hapa ni search hapa, haliwezi kuja. Haliwezi kuja hapa. Kwa utajaribu mwenyewe kusearch kama uone inakuja. Haliwezi kuja hadi kule utoe. Kwa baada ya hapo, kwa ili nilione kama kawaida naingia tena kwenye ile app yangu. Nikishaingia yes, itaniambia niweke password. Kwa ile password nitaiweka kawaida. Nikishaweka na login. Nikilogin basi file langu nililolilog litaonekana hapa. Kwa naweza nikabonyeza hapa open likafunguka. Ikishafunguka unaweza ukaendelea kureview kama kwa hapa yataonekana mafaili yote kwa sababu nimeview kupitia ile app. Kwa kama password huijui hapa huwezi fungua. Kwa ukitaka ulitoe huku unabonyeza hapa kwenye mshale unabonyeza unhide. Bonyeza unhide basi litatoka huku litakuwa wazi. Mtu akiingia kule ataliona. Kwa hiyo app ipo hivyo kama nilivyosema mwanzo. Kwa ukihitaji hii app kama utaiona Google search tu Wise Folder Hider utaikuta hii app. Kama utapata unitafute WhatsApp kupitia hizi namba. Subscribe hii channel ya Mwalimu na Mifumo kwa ajili ya video mbalimbali. Mifumo matokeo inapatikana ipo mifumo matokeo ambayo inaandaa ripoti automatic na kutuma message kwa mzazi. Pia tuna mifumo ya ratiba ipo inachakata ratiba automatic. Wasiliana nami moja kwa moja ili uweze kuipata mifumo. Asante sana na karibu sana.